Ongeza idadi ya abiria wa gari moshi kutoka 15,000 kwa siku hadi takriban abiria 32,000 kwa wakati huu na kunuia kufikia 40,000 kwenye siku zijazo. Treni iliyozinduliwa leo ni miongoni mwa treni tano za kwanza kutoka Uhispania na zina uwezo wa kubeba abiria 238 kwa mwendo wa kilomita 50 kwa kila saa. The stations on our new scheduled commuter rail service will provide enhanced transport in high-density residential areas of Ruiru, Mweki, Embakasi Village, Athi River, Kikuyu, Kahawa, Githurai, Dandora, Pipeline, and Donholm. These stations will soon be served by 11 DMUs, of which 5 are being commissioned today. We are revamping this line from here to Siokimayo, which is the terminal for SGR. And then from SGR, going across the bridge, Mombasa Road, to go to the airport itself.